Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu watikizamaji, wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hichi ni kipindi chetu Uislamu ni dini ya kweli. Tuko katika Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mwenye kila jambo akubali amali zetu, akubali funga yetu, atuweke katika waja ambao amewasamehe madhambi yao na amewaondoa katika moto wa Jahannam, kama anavyotuambia Mtume wa Muhammad SAW kwenye hadithi kwamba Mwenyezi Mungu anawaondoa kila siku ndani ya Ramadhani, anawaondoa kwenye Jahannam. Allah atuweke katika waja wema ambao amekubali funga yao na amali zao nzuri, na atuweke katika waja ambao amewasamehe madhambi yao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe kuwa Waislamu wazuri na tuendelee kuwa ni Waislamu wazuri ndani ya Ramadhani na nyuma ya Ramadhani. Tayib. Leo tunazungumzia mwanadamu au Muislamu vipi awe baada ya Ramadhani. Al-asaf shadid, yani mambo yanayosikitisha, mambo ambayo anasikitiza, anaumiza, ni kumuona Muislamu wakati Ramadhani naingia amejifungamana na ibada zake, akaanza kufanya ibada zote nzuri pamoja na funga, ya swali, ya toa zaka, ya kufanya kila kitu, yani na sadaka na nini. Lakini miskini kidogo kidogo baada ya Ramadhani unamuona amerudi zake alipokuwa. Mwenyezi Mungu hapendi mtu kama huyu. Mwenyezi Mungu ametuletea Ramadhani, ametuwekea Ramadhani kama mausimul khairat, kama ni nyakati za kujichumia uzuri, kufanya mema, kufanya utaratibu ambao utatupa ushindi hapa duniani na kesho akhera. Na ndiyo sababu naona Ramadhani kiingia, kila mmoja nakimbilia kuyaacha maasi. Kila mmoja anakimbilia kuacha maasi. Alikuwa mtumiaji wa pombe, hanywi pombe. Alikuwa mzinifu, anaacha uzinifu. Aliyekuwa msengenyaji, anaacha usengenyaji. Yaani unakuta watu wakimbilia kuwa watu wazuri, watu wanaofaa, watu wenye ibada. Lakini kiumizacho sana ni kuona watu kama walikuwa hivi, sasa baada kidogo wanakwenda wanarudi zao nyuma, hadi wakifikia mwezi Ramadhani kiisha, unawakuta wameisha rudi zao huko katika mapombe zao, uzinifu wao na usengenyaji na vinginevyo. Hii inaumiza ndugu zangu. Sio sababu ya Mwenyezi Mungu kuleta Ramadhani. Mwenyezi Mungu amekuwekea Ramadhani kuwa ni nyakati ambazo zitakusaidia ndani ya Ramadhani, wakati wa Ramadhani upo, na zitakuweka yani imara kwamba baada ya Ramadhani utaendelea kuwa mzuri. Sasa ndugu zangu, dada zangu, ewe mtazamaji, wewe wafurahia kumuona mtu wako, baba yako labda, mdogo wako labda, mtoto wako labda, mama yako labda,
yaani mtu yoyote ambaye yuko karibu nasi. Nani anafurahia kuona mtu wake anakwenda na tambaa ndani ya barabara kwa sababu ya ulevi wa aina yoyote? Hakuna. Sasa ndugu yangu, kama ulevi ni unyanyasaji, Mwenyezi Mungu amekukataza kutumia pombe, amekukataza kutumia jambo lolote lile ambalo linaharibu akili yako, ambalo linakuondolea heshima. Ndugu zangu, Uislamu ni dini ambayo inamfanyia mtu awe ni mwenye heshima. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu azileta nyakati ambazo mtu anapata majaribi, yani anapata mazoezi vipi ataishi katika siku zingine. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akupenda. Mwenyezi Mungu anakupenda. Mapenzi yake juu yako hakuna mtu anaweza kayafahamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, arham bin nas min ummi biwaladiha. Mwenyezi Mungu ana rehema kwa wanadamu, ana mapenzi kwa wanadamu, ana rehema na kwa wanadamu aliyowaumba kuliko rehema na mapenzi ya mama kwa mtoto, kwa mwanawe. Sasa kama Mwenyezi Mungu ametupenda hivi, ndugu zangu, yatutakia sisi tuwe watu wanaojipenda hata wenyewe. Ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu kutuwekea dini ya Uislamu. Dini ya Kiislamu inakutaka wewe Muislamu, ndugu yangu, dada yangu, uwe ni Muislamu mzuri ambaye ana akili timamu, ana afya nzuri, ana heshima yake. Subhanallah. Uislamu ni dini ambayo inamtakia mwanadamu awe ni mwenye heshima kwa kila aina. Kila mmoja na heshima yake. Mtoto mbele ya baba na heshima yake, baba mbele ya mtoto wake na heshima yake, mume mbele ya mke wake au mke wake mbele ya mume wake. Kila mmoja na heshima yake mbele ya mwenzie. Sasa hii heshima haiwezi kupatikana pasipokuwa dini, pasipokuwa na Uislamu. Hizi heshima haziwezi zikafanya kazi, hazipatikani. Kwa sababu mwenye kuwa na heshima au mwenye kutoa heshima kwa wengine ni yule ambaye anaye akili timamu, ni mtu ambaye mwenye busara. Mtu mlevi hana lolote, hana chochote, akili kimesha badilika, basi anatoka kwenye wanadamu, anakuwa kama mnyama. Yani mwenye unyama anakuwa hana haya hata kidogo. Mnyama afanya atakavyo popote alipo, kwa aina anayotaka, anayoona yeye. Mnyama hana akili. Sasa unakuta hata mwanadamu ambaye hana Uislamu anaishi kama mnyama. Hebu tazameni mfano kabisa wa kukuonyesha kwamba mtu ambaye hana dini anakuwa kama mnyama. Je, wewe, mimi na wewe, kuna aliyewahi kuona ng'ombe mwanamume akimpanda ng'ombe mwanamume mwenzake, au mwanamke anampanda mke mwenzake? Hawa ni wanyama, hawawezi wakafanya lolote kwa jambo hilo. Lakini ambao watu hawana dini, mtu ambao hana mwongozo,
akili zake zinakuwa mwisho kabisa na wanyama. Watu wanaitana, wanafundishana, wanaibizana mwanamume kumuoa mume mwenzie, mwanamke kumuoa mke mwenzie, au yadhu billah. Sasa hapa hii inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akili zimekwenda wapi ndugu yangu? Busara na adabu zimekwenda wapi? Mwenyezi Mungu mbona ameumba binadamu akimpenda, akimpa kila jambo? Sasa ndugu zangu, Muislamu, Ramadhani inakuwa ni yenye kukurekebesha. Inakutakiwa wewe, hizi taratibu umezipata ndani ya Ramadhani, mafundisho uliyopata ndani ya Ramadhani, mwenendo ulioupata ndani ya Ramadhani, unatakiwa uishi nao. Ndiyo heshima ya mwanadamu. Uislamu ni dini ya kumheshimisha mwanadamu, ni dini ya kumwachia katika umbile lake. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke kwa ajili ya mwanamume, na amemuumba mwanamume kwa ajili ya mwanamke. Ina maana mwanamume amuoa mwanamke na mwanamke huolewa na mwanamume. Haijawahi, haikubaliwi. Na walioifanya kama wanadamu unakuwa kama nakwambia, kwa tunakuwa kama wanyama. Wanyama, mbuzi au wanyama wa porini. Simba kisha mchukua moja wao, hawajitambui waliobaki. Unawakuta hata wao wanakuja kushangilia tena, kutizama. Hawajui kwamba atakapomaliza huyu atawachukua na wao. Yani hawapati igizo namna ya kukimbia adui wao. Sasa na wanadamu, baadhi ya wanadamu au wengi katika wanadamu wanaishi kama wanyama wanavyoishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, akatuonyesha historia ya watu ambao walifanya mambo ya kuoana au kufanya tendo la ndoa na wanaume kwa wanaume au wanawake kwa wanawake. Watu wamefanya, waliotutangulia walimuasi Mwenyezi Mungu kwa ajili hilo, kwa jambo hilo wamemuasi, na Mwenyezi Mungu katutajia watu hao ndani ya Qur'ani. Tumeona pale, tumeliona kipindi cha kwanza kwamba Qur'ani inatibu maradhi ya moyo. Vipi itibu maradhi ya moyo? Ni kuwa Mwenyezi Mungu akikuletea historia ya watu wa kwanza, kama ni wazuri, anataka na wewe uwe mzuri kama wao au ufate nyayo zao. Ndiyo maana ya Qur'ani kushuka. Acha tupate pumziko kidogo, then baadaye turudi kwako. Naam, tunarudi tena kutoka katika mapumziko yetu, tukiendelea mbele kueleza kwamba Mwenyezi Mungu apenda mwanadamu yule ambaye anapaswa kuwa ndiye kiumbe kizuri duniani. Kutakiwa kwenye uwe na akili. Akili aliyokupa ndugu yangu ataka uitumie vizuri. Mwenyezi Mungu hutupendea sisi tuwe ni wenye heshima katika dunia yake, tuwe ni wenye busara katika dunia yake, tuwe ni mifano na maigizo kwa wengine. Sasa nilikuwa nikizungumzia kwamba watu wengi, ndani ya watu
wanaishi kama wanyama, kwa sababu wanyama hawawezi wakaiga kutokana na makosa yao. Kosa lilokosea mwenzie, huyu hawezi kaona kwamba hili ni kosa, yanafuata pale. Sasa Mwenyezi Mungu anatupa habari za watu ambao wamemuasi kiasi kwamba walizibadilisha umbile lao. Walibadilisha umbile lao kama Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Yaani walikataa muongozo alioongoza nao Mwenyezi Mungu. Na mwongozo huo ni kwamba mwanamume anamuoa mwanamke na mwanamke anaolewa na mwanamume. Sio mwanamke kuoa mke wa mwenzie, wala hiyo Mwenyezi Mungu hajaitoa, wala haiwezekani. Lakini wanadamu wanaifanya iwezekane. Wayadhu billah. Hao ni wakina nani? Ni wale wanadamu ambao hawana dini. Kwa hiyo yule ambaye hana dini, ina maana hana mwongozo wa maisha. Ambaye hana dini ya Uislamu hana mwongozo wa maisha. Mwongozo wa maisha ni mwenye dini, ndani ya dini ya Uislamu. Hapo ndio kuna mwongozo wa maisha. Tena nataka niwaambieni haya, ni lazima kwa kila umbile mwanadamu, kila kiumbe mwanadamu, ni lazima ufuate mwenendo wa Mwenyezi Mungu aliyouweka. Ni lazima. Ambaye anakwenda pembeni na maisha na maamurisho ya Mwenyezi Mungu, tujue ya kwamba ndiyo matatizo haya tunayoyaona duniani, na anayotusubiri siku ya Kiyama ni mazito sana. Wayadhu billah. Ndugu yangu, nakuapieni Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza. Wewe aliyekataa kufuata mwenendo wake, yule yoyote ambaye amekataa kumfuata na kumsikiliza, atamfikia mbele yake na atamuuliza kwa nini hakuyatambua. Kwa nini haukuishi kama anavyotaka Mola wako? Sasa watu ambao hawana dini na wanapaswa wawe na dini, wameikataa dini, na ndio ubaya wa kwanza waliokuwa nao. Kwa hiyo hawawezi wakayatenda mazuri na wameisha kataa uzuri. Ndio sababu wanaishi kama wanyama. Hawana rahma, hawana mapenzi, hawana usamehevu, hawana jambo lolote ambalo linamhusu mwanadamu ambaye ana akili na anayo dini. Bali wao wanaishi kama wanavyoishi wanyama. Anasema kwamba mwanazuoni mmoja alikuwa wakati alikuwa anatoa kitabu chake, anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqana, Mwenyezi Mungu ndiye ametuumba, warazaqana, akatupa na riziki. Riziki ni jambo kubwa sana, tutakuja kulielezea. Walam yatlukna hamalan, wala hakutuacha sisi hivyo hivyo tuishi takavu, linaishi kal hayawan, ili tuishi kama manyama. La, bal isipokuwa amefanya nini? Arsala ilaina rasula au rusulan mubashirin wa mundhirin. Hatukuacha hivyo hivyo, la, ametutumia mitume, ametusukumia ambao ni watu wenye kuturekebesha,
kutuongoza katika njia ambayo tunapaswa tupite, katika maisha ambayo tunataka tuishi nayo, maisha ya kibinadamu, maisha ya kumwelewa Mola, maisha ya kuelewa uzuri na kutafutisha ubaya na kuonyesha ubaya. Sasa maisha ya wanadamu ambayo wanaishi kama wanyama, hao watu hawaruhusiwi. Ndugu zangu, sisi wote tunapashwa tuwe na mwongozo wa Mwenyezi Mungu, tuufuate mwongozo wake. Ewe ambaye si Muislamu, ewe Muislamu ambaye si Muislamu wa kweli, haya mambo hayafai. Tunatakiwa tuwe Waislamu, tena Waislamu wa kweli. Mambo mawili: usije ukaishi bila kuwa Muislamu, hapo ni kwa ujumla, na usije ukaishi ndani ya Uislamu ukawa wewe si Muislamu mzuri. Mwenyezi Mungu anasema, inna ad-dina inda Allahi al-Islam wa man ibtaqa ghayra al-Islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Dini ambayo, njia ambayo, mwongozo ambao amewapa wanadamu, anayoufahamu Mwenyezi Mungu, ni Uislamu peke yake. Na kama haujapata baraka ya vizuri vya kuwa Muislamu, uomba Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu, kwa sababu Uislamu ndiyo dini ya pekee iliyo ya kweli kutoka kwake Mola wetu. Ya kwanza hiyo, au wa kwanza huo. Lakini tena huruhusiwi kuwa Muislamu ambaye haufahamu au haufanyi Uislamu, hapati muongozo wa Uislamu, haongoki kama Muislamu au kama Uislamu unavyomuongoza. Hii ni hasara kubwa sana. Vipi uwe na macho ambayo yanaona vizuri, sasa uanze kutembea kama kipofu? Huyu utaratibu hauna, yani haungia akilini. Mtu mwenye macho anaona vizuri, baadaye anatembea kama kipofu. Sasa faida ya macho ya kuona inakuwa ni faida gani? Sasa ndiyo wewe Muislamu ambaye umeupata Uislamu, Mwenyezi Mungu amekujalia, umekuwa Muislamu au umezaliwa ndani ya wewe, yani wewe ni Muislamu. Hiyo ni neema ambayo hana neema mwingine. Kuwa Uislamu ni dini ambayo ni neema kubwa sana aliyotupa yeye Mola wetu. Kwa hiyo ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anakutaka ukiwa ni Muislamu ambaye wewe na Uislamu ni sawa. Mimi na Uislamu sawa, kimaongezi, fikra na kimatendo. Kuwa Muislamu katika uhai wako wote, maisha yako yote, wewe kuwa Muislamu. Yani na maana fuata Uislamu ukuongoze. Uislamu ndio unatuongoza namna ya kula. Uislamu ndio unaotuongoza namna ya kuoa. Uislamu ndio unatuongoza namna ya kuishi baina yetu. Uislamu unatuongoza vipi tufanye biashara. Uislamu unatuongoza katika kila jambo lote. Na sisi tunapaswa tufuate. Ni lazima, ni wajibu Muislamu kuufuata Uislamu. Na asiyekuwa Muislamu ni lazima, ni wajibu kwake kusilimu. Akikataa kusilimu, ndiyo hiyo inaitwa kwamba yeye amekataa ukweli, na mwisho wake atamkutana Mola wake, na akimuuliza jambo tu haya kwenye kaburi yake. La kwanza kabisa, man rabbuk,
ulikuwa ukimwabudu nani? Nani Mola wako? Nani msaidizi wako? Alikuwa msaidizi wako duniani? Nani alikuwa bosi wako duniani? Nani ulikuwa ukimwabudu hapa duniani? La kwanza hilo. Na kama mwanadamu hakumwabudu Mwenyezi Mungu vilivyo, hakuwa Muislamu, ina maana hatajibu, hatopata. Ambaye ameishi maisha si ya Uislamu, na yeye hapa maulizo katika maswali haya hatojibu hata limoja. Atakuwa au atajibu mambo mengine kama ataweza kujibu. Atayasema mambo mengine ambayo hakuulizwa. Kwa nini? Kwa sababu aliishi hivyo hivyo. Aliishi hivyo hivyo. Hakujali maisha yake. Hakujali maelezo na maamurisho ya Mola wake. Hakufikiria kwamba hii siku, Allahu Akbar, hakufikiria kwamba hii siku itamfikia. Hakukumbuka kwamba Mwenyezi Mungu amempa akili zake timamu ili aelewe Mola wake, aelewe njia ya namna ya kumwabudu, aelewe mambo ya kuabudu Mola wake, yani mambo ya taa, kumtii Mola wake kwa kila jambo la aliloamrishwa kuwa analifanya na alilokatazwa kuwa analiacha. Sasa ndugu zangu watazamaji, wasikilizaji, itabidi tujirekebishe katika Ramadhani hii. Tuwe ni wenye kunyooka kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Tuwe wepesi wa kumfuata amri zake Mwenyezi Mungu kwa kuyafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo Mwenyezi Mungu anatupa wakati huu wa Ramadhani, kuwa tunajitengeneza, tuone vipi. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaachia hapo kwa maneno ya Mwenyezi Mungu mengi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuweke katika waja wazuri ambao wanatizama, wanayawaka maneno yake na wanaweka kwenye vitendo. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa sallam tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.